wa 2023. Leo ikiwa ni tarehe 24. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za upeo wa TV47 kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za upeo wa TV47. Unazidi kufuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live, YouTube ni TV47 Live. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukupasha mengi zaidi, wacha tupate vidokezo. Miili mitatu yaopolewa kutoka mto Muoni, kaunti ya Makueni, huku wapiga mbizi wakiendelea kuwasaka watu wengine 4 waliosombwa na maji eneo hilo. To see it as a way to identify problems. Kenya yaorodheshwa nambari 4 barani Afrika na 3 ukanda wa Afrika Mashariki miongoni mwa mataifa ambayo uhalifu umekithiri. Marais kutoka eneo la Afrika Mashariki waapa kushinikiza mataifa yaliyostawi kutimiza ahadi zao katika mkutano wa COP28. Moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo, mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Tunaanza. Waziri wa Kawi Davis Chirchir hii leo amewatahadharisha wakazi wanaishi maeneo chini ya mto Tana na Garissa kufuatia uwezekano wa kujaa maji kwa bwawa la Masinga, Kindaruma na Kiambere. Akiwa kwenye ziara ya kubaini hali ya wingi wa maji ya mabwawa hayo hii leo, Chirchir amesema iwapo mvua itaendelea kunyesha siku 7 zijazo, huenda bwawa la Masinga likajaa maji na kusababisha madhara katika maeneo ya chini. Cognizance of what I've just said in terms of supporting the lives downstream, including issuing early warnings in case the water was to continue rising. As we access the water levels which are crucial for hydro generation, like I said, we are really cognizant of that. We are closely monitoring the impact of these heavy rains and are prepared to take all necessary action to ensure the safety of our people. We have activated our emergency response system and working closely with local authorities to monitor the situation, and we are now receiving daily inflows, outflows, how they are rising. They are now rising at about 0.7 of a meter every day, and that means a dam like Masinga here can take another 7 days to fill. So if these rains continue, in 7 days, we'll see some spillage running down. And rather than just get the spillage, we'll start then generating and utilizing that so that we don't just spill. But more important, to Seven Forks Cascade, the home of Kenya's largest hydropower dams. It is from here that KenGen operates 5 major dams, namely Masinga, Kamburu, Gitaru, Kindaruma, and Kiambere, in that order. All these 5 dams produce a combined capacity of about 600 megawatts. When operating at maximum load. Further upstream, we have Tana Power Station, which generates 26 megawatts when at its peak. Today, however, taarifa hiyo utapata kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo baadhi ya wataalam katika sekta ya elimu wameshabikia hatua ya serikali kusitisha mtaala wa 844, wakisema kuwa mtaala wa umilisi CBC unaotekelezwa katika shule za msingi kwa sasa utahakikisha kila mwanafunzi anapata fursa ya kujiendeleza. Najiri huku watahiniwa wa kwanza wa mtihani wa kitaifa wa KCPE chini ya mtaala wa 844 mwaka 1985 wakipongeza mtaala huo, baadhi yao wakidai kuwa ulikuwa wenye manufaa makubwa. Huyu hapa Valerie Moses na taarifa hiyo kwa kina. Tangu mwaka 1985, elimu ya umma nchini Kenya imeegemezwa kwenye mfumo ya 844 almaarufu 844, na miaka 8 ya elimu ya shule ya msingi ikifuatiwa na miaka 4 ya shule ya upili na miaka 4 ya chuo kikuu. Kabla ya mfumo wa 844, mfumo wa elimu wa Kenya ulikuwa mtaala wa 7423. Jacinta Mudhoni, aliyebahatika kufanya mtihani wa mwisho wa CPE mwaka wa 1983, anasema mfumo huo haukutoa nafasi ya kulea na kuibua vipaji mapema walipokuwa shuleni. The practicals, we built houses, we were doing a lot of practicals in home science, we did music. And the subjects were very many. Then later, I don't know what, later, the practical skills were dropped. And then
we came now to the subject. James Wang'ang'a alikuwa miongoni mwa waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 1985 na anasema wakati huo mtaala huo uliegemea sana masaka ya kiufundi na watu wengi walinufaika. Look at the 844 system. I find that there are some children who have even today have been disadvantaged because of the fact that there is standardization and so many other things that have come up. Katika mwaka 2017, mfumo wa elimu unaozingatia umahiri wa elimu na maendeleo ya wanafunzi ulianzishwa ili kuweza kuwa na mfumo wa ustadi ambao haulengi mtihani, ambapo wanafunzi watajaribiwa kwa ujuzi na talanta zao ili kuwapa fursa wale wenye talanta kunawiri. Miriam Kioko, mtaalamu wa elimu kutoka Tigoni, kaunti ya Kiambu, anasema wao mfumo wa CBC utawezesha wanafunzi kujitosa katika ulimwengu wa uvumbuzi, ambapo na kuitaka serikali kutenga fedha za kutosha kwa sekta ya elimu kufanikisha mtaala huo. Valerie Moses, TV47 Nairobi. Tukiachana na taarifa yake Moses, kwingineko, tume ya kitaifa ya ardhi hii leo imekabidhi mapendekezo yake kuhusu sera za ardhi nchini kwa maafisa wa wizara ya ardhi. Tume hiyo imebaini kuwa kuna changamoto, kwani licha ya kuwepo na vipengee vya ardhi kwenye katiba, sheria hiyo haijatekelezwa. Sheila Chalangat na mengi zaidi. Tume hii inayoangazia masuala ya ardhi nchini imetoa mapendekezo yake yanayotarajiwa kutatua masuala ibuka katika sekta hii. Visa vya umiliki tata wa sehemu za ardhi vimeongezeka, kisa cha hivi punde kikiwa kile cha Mavoko, kaunti ya Machakos, hili likizua maswali mengi kuhusu usalama wa wamiliki wa ardhi. The best tenure should be based on 3 pillars: ownership itself, continuous uninterrupted occupation, and continuous use, so that we will not be experiencing the problems we have today, whereby you get land, but you are not occupying it, you are not in contact with that land, and therefore it attracts a lot of problems. And then we find ourselves litigious concerning land, address squabbles concerning land. Aidha, tume hii imependekeza kuwa umiliki wa ardhi ufanyiwe uchambuzi kamili wakati wa ununuzi, ikisisitiza kuwa hati miliki ya ardhi si thibitisho ya umiliki. And therefore makes it important for anybody owning land or acquiring land in Kenya to ensure due diligence. People must understand it's not just about getting a title from a person that bequeaths you a land. You must understand the root. Matumizi na mipango ya ardhi imethibitishwa kuwa changamoto kubwa, huku idadi ya watu nchini ikiendelea kuongezeka. In 1970, the average land holding was 20 acres. Now, it's less than half an acre. And it's getting worse and worse and worse. So there are some of those things then that we say they were captured in that policy. They were matters of concern. We are still there. What do we do in terms of rethinking matters like those? Tume hii pia imesisitiza kuwa mikakati maalum inapaswa kuwekwa kuhakikisha mipangilio sawa ya ardhi haswa mijini. See that we are having serious problems, and especially the small towns, including the big towns, because if you take the case for Nairobi, you can obviously see that our planning has been caught up by the growing population. And that will obviously be the same case with our counties, because the counties are growing very fast. Mapendekezo mengine yamegusia jinsi ya kutatua migogoro ya ardhi, uhifadhi wa mazingira na jinsi ya kutekeleza mapendekezo haya. And therefore we have recommended that ministry in charge of land, in conjunction with the county government, need to identify areas that should be reserved for agricultural activities, never to be subdivided. Wizara hii ya ardhi inatarajia kuwa na sera hii mpya ya ardhi mwishoni mwa mwaka huu wa kifedha. Sheila Chalangat, runinga ya TV47. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaangazia maafa ya mvua ya El Nino, ambapo miili mitatu kati ya watu 8 wanaodaiwa kusombwa maji usiku wa Alhamisi walipokuwa wakivuka mto Muhoni maeneo ya Mbitini katika kaunti ya Makueni imeopolewa zaidi ya kilomita 30 kutoka eneo la mkasa. Yanajiri huku wakaazi wa Tana River wakikosa kupata huduma muhimu kama vile madawa na hata chakula baada ya mafuriko kukatiza huduma za usafiri. Ni mto wa maafa.
mto ambao watu 7 wanadaiwa kusombwa na maji huku mmoja akinusurika. Mto wa Muoni katika kaunti ya Makueni ambao sasa umebainika kuchukua maisha ya watu 3. Sadfa ikiwa kuwa licha ya tukio hilo la Alhamisi la kusikitisha, wakazi wangali wanaupita mto huu pamoja na magari licha ya hatari inayowakodolea macho. Kulingana na maafisa, mwili mmoja tayari umetambulika na familia. Mbili zimepelekwa watu wao waende wa identify kama ni wao, kama si wao bila shaka watapelekwa mochari. Watu tuliangalia tuwasaidie, lakini wakakataa. Niliingia mara 2. Hiyo mara 2 sasa kuingia wakasema wao hawataki kusaidiwa. Ni maombi yetu kwa serikali kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. Kama unavyoona, maji haya yanapita kwa kasi sana na hofu ni ambapo miili iliyosalia itakapopatikana. Ni kama kilomita 40 na tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Lunguni unaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini. Watu wasijaribu kuvuka mito wakati huu wa mafuriko. Wale ambao wanasafirisha wananchi pia wasidhubutu kuvuka mito. Mkewe Rais Rachel Ruto ametuma risala za rambirambi kwa familia za walioathirika kupitia ujumbe katika mtandao wa X, akisema kuwa nikimnukuu, nimesikitika sana kufuatia tukio la kusikitisha ambalo limetokea kwa baadhi ya wanachama wa Joyful Women kutoka kaunti ya Makueni. Nimefahamishwa kuwa wanachama hao waliokuwa wakisafiri kurejea kutoka kwa sherehe za kuadhimisha miaka 14 ya Joywo iliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani tarehe 23 Novemba walisombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto Muoni kwa miguu. Kwa niaba yangu na shirika la Joyful Women Organization, natoa pole zangu za dhati kwa familia zilizoathirika. Mawazo na sala zetu ziko pamoja na familia na marafiki katika wakati huu mgumu. Katika kaunti ya Taarifa, wakazi wanaendelea kuathirika kutokana na mafuriko kila kukicha, huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji. We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began because now almost the whole of Tana is affected. Huku viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wakizitaka serikali kuu na zile za kaunti kuacha kulaumiana kuhusu pesa za kusaidia maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko. It's very sad when the offices that are supposed to be creating hope for the population of this country are offices that are credited with creating hopelessness in the minds of the population of this region. Viongozi hao walizungumza wakati wa tamasha la kitamaduni katika kaunti ya Marsabit. Waliomba serikali hizo mbili badala yake kushirikiana na kupambana na mafuriko ambayo yamewaacha Wakenya bila chakula na makazi, huku wakihofia mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Grace Kuriakanja, TV47. Asante sana mwanahabari wetu Grace Kuriakanja kwa taarifa hiyo. Visa vya uhalifu vimekithiri nchini Kenya, taifa hili likiorodheshwa la 4 barani Afrika, la kwanza eneo la Afrika Mashariki katika visa vya uhalifu. Ni kwa mujibu wa shirika la Enact Africa. Aidha, ulanguzi wa mihadarati na ulanguzi wa wanadamu imekithiri nchini, kama Kisewa Emory anavyotuarifu. And so we are now delighted to announce the release of the 2023 Africa Organized Crime Index. Shughuli za uhalifu zinadaiwa kukithiri nchini Kenya, taifa hili likiorodheshwa la 4 barani Afrika na la kwanza Afrika Mashariki katika visa vya uhalifu. Kenya inaongoza bara Afrika kwa uhalifu wa kimtandao kwa alama 8, huku ikiorodheshwa ya pili katika biashara ya ulanguzi wa binadamu pamoja na Sudan, Somalia na Ethiopia. Ulanguzi wa dawa za kulevya vile umekithiri taifa hili likiorodheshwa la pili, huku Tanzania ikiwa ya kwanza na alama 8. Kenya vile inaongoza katika uhalifu uliopangwa na maafisa serikalini na makundi ya ujambazi. And interesting innovations that you've brought to the table is this concept of this state-embedded actor, which I think in Africa we know them very well, because in many respects we know them personally. They are friends, they are relatives, they are us.
So, you know, it's something that we are feeling. And here I think this applies to all countries that are struggling with democracy, where democracy is nasty, not struggling, but it's still growing and developing. And Kenya, Nigeria, and South Africa fall into that bracket. And I know that all the clever people who have come around to develop this index for the global initiative can do this. We've got to ask ourselves, who pays for democracy? Tangu mwaka wa 2019, eneo la Afrika Mashariki limekuwa likishuhudia viwango vya juu vya uhalifu, huku visa vya uhalifu vikiongezeka kutoka 5.51 mwaka 2019 hadi 5.88 mwaka 2013, ikiashiria kudorora kwa hali ya usalama. Kenya inaongozwa ikifuatwa na Uganda, Sudan Kusini, Tanzania, Somalia na Ethiopia ikifuatia kwa karibu. Shughuli za kundi la kigaidi la Al-Shabaab katika taifa la Somalia na la Kenya ikichangia pakubwa visa vya uhalifu. Hata hivyo, wataalamu katika sekta ya usalama wanasema kuwa mabadiliko yanaweza kutekelezwa iwapo tu mataifa ya bara Afrika yatachukua hatua ili kukomesha uhalifu. See this as a policy tool, to see it as a way to identify problems and how to and to find ways of responding to them. Changamoto sasa ni kwa viongozi wa mataifa wa bara Afrika kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hili la usalama. Kisewa Emory, TV47. Asante sana mwanahabari wetu Kisewa Emory kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mashirika ya kijamii na wakazi wa kaunti ya Kiambu sasa wanaitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini ACC na idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza jinsi pesa za umma zinavyotumiwa na uongozi wa sasa wa kaunti ya Kiambu chini ya uongozi wa gavana Paul Wamatangi. Kwa mujibu wa wakazi hao ambao walieleza hofu yao kwa gavana huyo anaongoza miradi ambayo haijakaguliwa, ni wakati mwafaka kwa Wamatangi kuchunguzwa. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na seneta wa Kiambu Karungo Dhangwa na wabunge wamesema kuna miradi mingi ambayo itamfaa mwananchi wa kawaida japo haijatekelezwa ikilinganishwa na miradi ya sasa. Joyce Njeri Karanja, Mary Nyambula, I, as a senator, have even invited him to the Senate on numerous occasions to come and answer issues of Kiambu water companies, to come and answer issues of the insurance, the NHIF. He removed all the civil servants of Kiambu from NHIF and then he took them to a private. Why? Of course, because we know he wanted something. So we are saying, I think if he doesn't change, it's not going to be easy. Because we started the meeting, mediation, dialogue with the MPs of Kiambu and the governor. It did not work. I asked the Deputy President, Rigathi Gachagua, to invite us with the governor so that we can talk. When the governor comes to the meeting, he's discussing some irrelevant issues of how he was removed from a WhatsApp group, how, not issues that are affecting the people of Kiambu. A lot of complaints that he has no respect for the elected leaders, that he is going around doing things which in fact you cannot account for, like distribution of chicken, I don't know, sanitary pads. These are things sometimes they are very hard to account for. And what we are saying, can they do something that we can actually measure? We can actually say, this is what the county government of Kiambu has done for the last 1 year. Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na mzozo katika kaunti ya Kiambu, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi sasa ametaka mahakama kutilia maanani sheria za mpito hasa kwa maafisa wakuu serikalini. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ramani ya miaka 10 ya mradi wa mabadiliko ya kijamii kupitia upatikanaji wa haki START katika mahakama kuu, Mudavadi amesema kuwa sheria hiyo inazingatia hafla tu, ila uzito upo katika kukabidhi mamlaka. Ameipongeza idara ya mahakama kwa kazi nzuri inayofanya kuhakikisha Wakenya wanapata haki. The law that we have, that is the assumption of office law, focuses literally on a ceremony. By and large, it's a ceremony. But there's a very big lacuna
that I think we should now address collectively, and that is the transformation or the transition of executive power. We appreciate, no doubt, anybody in this country today that we have a lot of economic difficulties. But we must move from the premise that historically, the judiciary has always been underfunded. So it is in our interest to ensure that at least we make a difference in terms of sufficiently funding the judiciary so that this vision can be implemented, because this vision is actually not the Chief Justice's vision. It's for the people themselves. It's the people who benefit out of it. Kwa sasa mtazamaji, tunaingia michezoni ambapo wachezaji wa timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets Elizabeth Wambui na Rachel Odhiambo wamewasihi mashabiki wajitokeze kwa wingi wakati wa mechi yao dhidi ya Botswana ambayo imeratibiwa kucheza tarehe 29 mwezi huu. Harambee Starlets wamekuwa kambini kuanzia Jumanne wiki hii na wanalenga kuandikisha ushindi kwenye mechi hiyo ya raundi ya kwanza ya kufuzu dimba la soka la kinadada barani Afrika mwaka ujao. Tukiweza kuqualify Botswana tutamanage kuingia AFCON. So ni a big challenge na pia ni opportunity kubwa sana to Kenyans, because at least inatufanya boli ya mademi inakuwa na sauti everywhere. Juu ball ni kitu ukionekana, the more unaonekana the more unaweza enda mbali, but the more uonekani huwezi onekana. So to our fans, nasema mkam wote venye mlikam last time. You guys did a good job. That's why we won that match. So tunaomba tu mkam, mtu support. Tunajua tutawapea results poa. Mimi naweza sema fans kujeni walai. Najua tutashinda. Juu mkiwa hapo mnatupatia support, tunakuwa na ile morali ya kucheza. Sasa na urge mkuje, mtupatie support, ile psych, moral, na najua tutashinda na tutawa make proud. So far the team is training, gelling well. Some of the professionals are in. Lona arrived first, and all the players from Simba are here. And today we're expecting Majolin also to come in. Tukiachana taarifa hiyo ya michezo, kwingineko ni kwamba timu ya mpira vikapu nchini Nairobi City Thunder wanalenga kuandikisha ushindi watakapochuana na klabu ya chuo kikuu cha Nairobi hapo kesho ukumbini Nyayo. Thunder wamekuwa wakiandikisha matokeo mazuri msimu huu na wameshinda mechi zao zote msimu huu. Akizungumza wakati wa mazoezi, kocha mkuu wa klabu hiyo Bradley IBS anasema kuwa lengo kuu kwanza ni kushinda mechi zao kisha waangazie kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Anza na kushinda. Nadhani hiyo ndio la muhimu kabisa, na kama vile sasa tumeshajionyesha ni kwamba hatuangalii nyuma. Tukitoka tushatoka, ile ndege ishatoka na tunaenda. Unaona kwamba sasa ni kuanza na kushinda michezo zetu, lakini kabla hatujashinda zile michezo tunaanza na ile kujitayarisha. Unaona, ukiona matayarisho yetu ni tofauti kabisa. Kwa hivyo matayarisho kwanza, alafu tukishafika pale shinda kwanza michezo zako, na ukishashinda michezo zako bila shaka ikifikia pale wakati wa ile finali ya sasa zile michuano, bila shaka ndio sasa tutakuwa tumeipata. I think we just have a lot to look forward to, and we hope to see more and more people catching basketball fever and coming out enjoying games at every level. Ndio malengo hayo. Kwingineko ni kwamba klabu ya soka ya Shabana inalenga kuandikisha ushindi wao wa 3 kwenye mchuano wa ligi kuu ya soka nchini dhidi ya Posta Rangers. Shabana wameratibiwa kuchuana na Posta Rangers Jumamosi hii ugani Kenyatta katika kaunti ya Machakos. Akizungumza wakati wa mazoezi, kocha mpya wa klabu hiyo Oscar Kambuna amesema wako tayari kwa mechi hiyo, lakini wanaelewa makali ya wapinzani wao ambao wanaongoza jedwali la ligi kuu ya soka nchini msimu huu. Ndani ya mechi 10 ambazo wamecheza, Shabana wameshinda mechi 2 na kupoteza mechi 5 huku wakishikilia nafasi ya 14. Now we're preparing for our next game against Posta FC, which will be on Saturday at Machakos grounds. At the moment, we're still preparing the boys
Our preparation is going on well. Tuna prepare vizuri and wachezaji wako tayari for the match. According to our preparation, we're all going out for a win. A win will be good for us because at the moment our target for the first leg is at least we get 12 points, which will make us in a comfortable position at least to retain in the Premier League. For the fans, they have always been supportive. Wamekuwa come to cheer, and I'm promising them they'll come for a happy ending at the end of the game because they're always there with us. They're always the 12th player. We don't feel the pressure to go away. Every match for us in Akwaga home because we always have the 12th player. For them, promise them a win. Yeah. Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo michezo, kwa sasa tuachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ikiwemo mjadala hapa studioni. Kama kawaida kila siku ya Ijumaa tunakuwa na hadhira pamoja na mgeni kuzungumza masuala ya vijana. Mgeni tayari ameshafika hapa studioni, kwa hivyo usiende mbali, zidi kufuatilia matangazo kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live, YouTube ni TV47 Live. Usiende mbali. Wanasema wasemao kuwa elimu ni bahari haishi kwa kuchotwa. Wakati mwingi natangamana na wanafunzi madarasani, sio kama mwalimu bali kama nahodha kwenye kipindi cha tasnia ya elimu. Na iwapo utanikosa madarasani, basi utanipata nyanjani nikisaka habari zenye usawa, ufasaha na ukweli. Na iwapo utanikosa nyanjani, bila shaka utanipata studioni hapa nikisoma habari na kuendesha mijadala mikomavu. Mimi ni Andrin Kilemi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla. They say money makes the world go round. So let's slow things down a bit. Put things in perspective. From the markets to the streets to the stocks, we make the complex comprehensible. Join me, Hibak Said, on TV47 Business News for market insights like never before. What's making the headlines? What does it mean to you? How does it affect you? We answer all these questions every Sunday for half an hour on To The Point Show. Hey, I'm Grace Kuriakanja, and a lot has happened this week. Let's dive into it. The news that matters the most is the one that hits close to home. When disasters strike, we are there to inform you. When the bullets are flying, we tell you who's shooting and why. Reporting on your victories, your health, your money, your security, your past, present, and future. We are interested in telling the stories of creativity, hard work, and resilience that you are known for. That is our job. This is my job. My name is Victor Moyakane, and it's my honor to bring you this news this way every Thursday night on the home of Untold Stories. Katika majengo haya, hapa ndipo sheria zinapotungwa na zinapopakuliwa. Nitakuletea viongozi mbalimbali, mirengo mbalimbali, wote kwa pamoja
wakipika na kupakua. Tutawapa nafasi kuweza kuangazia changamoto na mafanikio ya ugatuzi katika ukumbi wa siasa kila siku ya Jumanne kuanzia saa 1 kamili na kuendelea. Toka eneo hili la Naivasha kwenye kaunti 032, gatuzi la Nakuru. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti 028. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Wajir. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Turukana. Kwa matukio yote yanayojiri katika kaunti hii 012. Kutoka kaunti nambari 1, kaunti ya Mombasa. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Lamu. Nikiripotia TV47 kutoka Kisii County. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Machakos. Kutoka kaunti hii ya Trans Nzoia. Kaunti 038. Kutoka gatuzi nambari 029, kaunti ya Nandi, chemichemi ya mabingwa. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kakamega. Itakuwa nikiripotia runinga ya TV47. Download DStv stream now. Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuahidi, wanasema ahadi ni deni. Bila shaka katika mazungumzo haya, mazungumzo chanya kabisa hapa studioni, ambapo kama nilivyokuwa nimekuarifu, mgeni tayari yuko hapa studioni ambaye anafahamika kama Wex Amos, ambaye ni rais wa chuo kikuu cha Cooperative. Karibu sana rais. Nashukuru sana. Uko mzima? Niko mzima kabisa, labda wewe? Pia mimi niko salama. Nashukuru. Inshallah, unaona tuna adhira hapa kama kawaida kila siku ya Ijumaa. Kweli naona. Naam. Kuanza tu kuhusiana na hili swala tata la vijana na masuala ya uongozi, hili ni swala ambalo imekuwa ikiibua mjadala, si mara moja, si mara mbili. Vijana wanataka wahusishwe katika masuala ya uongozi na masuala ya siasa, na tukiangalia kuhusiana na swala la tangu ugatuzi uje, unahisi vijana wamepata nafasi katika labda serikali ya kitaifa, masuala ya siasa na katika bunge ama serikali za kaunti? Naam, niseme unajua vijana ni sisi. Naam. Na vijana ni hawa walivyo hapa, wako hapa, na pengine sisi wenyewe venye umeuliza kama tunahusishwa katika uongozi wa magatuzi, serikali kuu, mabunge na kwengineko. Kweli ni tunahusishwa katika nafasi chache sana. Na zile nafasi ambazo utapata vijana ni wengi kidogo ni nafasi za kupiganiwa, zile za kisiasa. Unapata pengine mtu amepigania akapata kiti cha diwani, mwingine amepigania akapata kiti cha ubunge kama kina Selasia. Wale ni wale ambao wamejitoa kimasomaso wakapigana wakapata vile viti. Lakini hivi viti vya ofisi, kwa mfano za waziri, ofisi ndogo ndogo hizi kidogo ni changamoto, na wale wanaopata, mimi husema kila siku, ni watu ambao pengine ni vibaraka. Leo hii sisi kama viongozi wa vyuo vikuu, ukikuwa wewe unapigania haki za wenzako, hakuna mtu anataka kukuhusisha katika ule uongozi, kwa sababu wale wanataka watu ambao wamenyamaza. Wewe chukua kinyo unachukua, unyamaze. Kwa hiyo pia kule kwenye magatuzi unapata hata kama wako watakaopata nafasi hizi ni wachache, na wale wakizipata basi wanakuwa ni watu ambao wenye kulala. Naam. Kwa hiyo unamaanisha ujio wa ugatuzi pia haujaleta manufaa makubwa hasa kwa vijana? Niseme ulileta manufaa kidogo, kwa sababu huwezi linganisha nafasi wakati huo wa zamani, wakati wa Moi na sasa. Nafasi ziko sahihi, ni zipo, lakini unapata zile nafasi ambazo pengine tungepata kidogo bado zinachukuliwa na wazee. Unapata katika ministry yenyewe, sitaki kuongea sana kwa sababu pengine watanitafuta kesho. Ministry yenyewe ya youth, naomba kesho hii ingia Nairobi katika Kencom, ingia katika ministry ya youth, niambie utapata vijana wangapi pale, na ni ministry ya youth. Niambie utapata madirector wangapi vijana, utapata viongozi wangapi vijana, ni wachache sana. Kwa hiyo unapata wale ambao wako katika nafasi hizo kwa sasa wanakosa kutafutiwa njia za kuexit, wanakosa pia kujitafutia njia za kujitoa ndio wapate hawa wengine nafasi. Kwa hiyo tuna changamoto kwamba watu ndio pengine walipata nafasi wakiwa vijana, lakini bado sasa wako pale pale. Kwa hiyo unashangaa hawa vijana wanaokuja kama sisi tutaenda wapi? Kwa hiyo tunakuwa katika vuta ni kuvute. Kabla sijakuuliza swali, labda wao wana maswali. Sijui nani ambaye ana kipaza sauti. Asante. Kwa majina ni Rotich David, mwanafunzi wa sheria
katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Swali langu kwa kiongozi mwenzangu litakuwa mmeweka mikakati gani kutumia bills, kutumia petitions kuensure that the voice ya vijana imesikika pale juu, kwa sababu tumekuja kukundua kama wanafunzi that viongozi wetu mara nyingi wanapenda tu kupiga picha na viongozi huko juu, kuonekana hawa ndo wamepitia magari zenye tinted kioo, lakini hawashughuliki na maslahi zetu sisi. Wanataka kutuonyesha that wao ndo wamefika na sisi we are nobodies, na tulikuja Nairobi kulala, wao wakiomba Mungu. Niseme ana swali nzuri sana Bwana Rotich. Na niseme kwamba ndio vile wanavyoona wao kwamba sisi tunawaachilia, vivyo hivyo ndo sisi tulivyoachiliwa. Ameuliza kama tumekuwa na miswada bungeni ama sehemu zingine ya kusukuma kuhakikisha kwamba vijana wanahusishwa. Lakini tunavyo nyingi kwa sasa hivi. Ukiingia katika simu yako ya rununu ama Google petition to the National Assembly ya kurepeal section 18A, 18AB na C na D ya University Act ili kuruhusu viongozi wao ama viongozi wa wanafunzi wachaguliwe na viongozi wenyewe. Tumesukuma sana bungeni, lakini leo hii hakuna mbunge ambaye anajihisi kusukuma mambo kama hayo, wapige kura tupate ile nafasi. Tuje katika magatuzi, tumepambana kufanya juhudi nyingi. Angalia vijana wanaofanya kazi shughuli mitaani, wanajitolea, wanafanya kila uchao, lakini wanakosa imani, wanakosa ile hope kwamba ndio tunang'ang'ana lakini tunapambana lakini hatuoni mazao. Unasukuma dude, unasukuma lakini hupati mtaji. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunapambana sana. Na sisi ambao tunapambana tunachukiwa sana na hawa viongozi ambao katika hizo nafasi. Leo hii mimi na wabunge wa nyumbani ama gavana wa nyumbani hatuwezi kaa kiti kimoja wakafurahi kwamba niko pale pamoja nao, kwa sababu wanaogopa. Kwa hiyo wanakosa kutupatia nafasi sisi tuweze kusukuma mambo yetu, lakini mambo tunayo tunasukuma, tunakosa kule kusukuma ama kupatiwa mkono kuonyesha kwamba njoo hapa, fuata hii njia na haya unaosukuma yatapita. Kwa hiyo tunapambana, sisi hatujawaachilia. Naam. Sijui kama kuna swali lingine kabla sijauliza. Asante. Kwa jina ni Anthony Gaiza Imbuye. Mimi pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya Parklands. Swali langu ni kwa vile umesema mmejaribu, si ndio? Naam. Hapa ni kujaribu kule juu. Na at ground level kule shuleni mmejaribu kutumia mbinu gani ili kuleta uhamasisho kwa wenzetu na wenzenu, si ndio? Ili tuweze kuwafikia mazimio yetu kama vijana. Asante sana Anthony, na swali nzuri sana. Sisi kama viongozi pale vyuoni tuna majukumu pia ya kuhakikisha kwamba tunahusisha wanafunzi wetu. Lakini pia mnafaa muelewe, wakati mwingine nyinyi huwa mnatuachilia tunakuwa kama tuko kwenye jangwa. Leo hii mkikuwa na changamoto mtakuja mnieleze kama kiongozi wenu. Nitalinukuu, nitaliandika vizuri, niende nikaliwasilisha katika ofisi kuu. Nikifika kule kama ninalisukuma kwa nguvu zangu, kule nako wanachukia kwamba mimi nimekuja kusukuma mambo ambao hawataki. Kwa hiyo nikisukuma natengeza chuki na wale ambao katika uongozi. Na nyinyi ambao mko huku chini mnasema pengine susukumi, kwa hiyo mnaanza kuchukia kiongozi. Kwa hiyo mnatuacha katika jangwa ambalo kidogo tunakuwa kwenye changamoto. Lakini niseme sisi tunajaribu, tumekuwa tunatumia mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfano katika chuo changu cha ushirika cha Kenya tuna mitandao ama tuna account zile za wanafunzi ama za SGC ama za council, kwamba kila kitu ambacho tunahitaji wanafunzi wajihusishe tunawatumia. Leo hii mimi kama rais wa wanafunzi niko na email ambayo nikitaka kuwasiliana na wanafunzi wangu sasa hivi nikiwa nimeketi hapa chini niwaambie baada ya lisali moja tutakuwa tunapatana katika ofisi, niko na ule uwezo na huwa tunafanya communication. Kwa hiyo na ninafanya communication kwa lugha yoyote ile ili wanafunzi wahisi kwamba tuko pamoja nao. Kwa hiyo niseme mimi kama rais na marais wengine ambao wapo na wajua ambao wanachapa kazi, tunajaribu. Kitu ambacho pengine tuko na changamoto pia katika generation hii yetu tuko nayo leo ni kwamba pia sisi vijana hataki kujihusisha. Mara nyingi mimi napatana na viongozi pale wakati niko na mikutano, kwa mfano nasema niko na mkutano mabweni. Unapata bado mtu ana changamoto lakini bado amelala, mimi nimewaita nije niwasikize na tutafute suluhisho. Kwa hiyo nikiwapata kule na wauliza swali la kwanza, ukiniletea tatizo ama matatizo na kuuliza je, unajihusisha katika shughuli zetu tunazozifanya? Kwa hiyo pia nyinyi kama wanafunzi mna jukumu
muweze kusaidia hawa viongozi, ndio pia tupate imani, tupate nguvu, tuweze kusukuma gurudumu hili la uongozi. Naam. Na nilikuwa na swali kuhusiana na kile ambacho ulikuwa umetaja hapo awali kwamba utapata labda kuna vijana ambao wako katika baadhi ya maofisi. Naam. Lakini wanashindwa kujitoa pale na kujiongeza. Tatizo ama udhaifu uko wapi hasa? Tatizo niseme kuna kosa miundo ama kisheria, hakuna nafasi. Kwa mfano leo hii ndio katika ministry tunalaumu kwamba wapo madirector ambao wamekula chumvi. Waliingia hapo zamani wakiwa vijana, ndio hakuna mfumo ambao umepangwa kwamba akitoka pale akifikisha miaka 35 ama 40 basi avuke aende sehemu fulani. Hatuna. Kwa hiyo huyo mtu mnatarajia kwamba akifikisha 35 aache kazi. Kwa hiyo kuna changamoto ya mifumo, na pia tuna changamoto sisi kama wenyewe kama tuliopata kazi. Ukipata kazi unafaa ujipange. Kama mimi nipo rais leo hii, najua mwaka ujao sitakuwa rais. Je, mwaka ujao nitakuwa wapi? Lazima pia sisi wenyewe tunaopata hizi kazi tujipange kwamba mwaka huu niko hapa, ikifikia msimu fulani ama mwaka ujao nitakuwa niko sehemu fulani, au nishaomba nafasi nyingine ya kazi sehemu nyingine tofauti. Naam. Bunge la 13 13th Parliament kwa sasa lina viongozi kadha wa kadha ambao ni vijana. Naam. Sijui kama wajibika kiasi cha hoja kuhakikisha kwamba wanalainisha baadhi ya mikakati, sheria na vitu kama hivyo. Pale bungeni pia kuna tabia zake, wanasema kuna culture zake. Kama juzi umesikiza viongozi wa vijana wakisema kwamba pale bungeni wao ni monos, kwamba wao hawana usemi katika kuchangia mada bungeni. Wao huchukuliwa wa mwisho, kwamba wao hawana experience, hawana maoni ambayo pengine yana uzito, wao ni wachanga. Kwa hiyo hata kama ni speaker bungeni anapatia wale ambao ni vigogo wamezoea siasa, pengine wachangie mada nyingi. Wale vijana wanang'ang'ana, wanapambana. Niko nao nimewasikiza, tumepatana na kadhaa, wanasema kwamba wanang'ang'ana na wanasukuma. Lakini kule kusukuma ama kuwa na ile nguvu na pia goodwill ya wale wabunge wenzao ambao wamekula chumvi inakosekana. Kwa hiyo inabidi kwamba kama wewe unataka usukume shughuli fulani, lazima uwe pengine kibaraka wa mtu au kibaraka wa rais, ndio kitu ambacho unasukuma kiweze kupewa backup na wale wabunge wengine. Lakini kama wewe unasema tunasimama na wananchi, eti uko peke yako unapigana tu hivi, inakuwa changamoto kwao. Wanajaribu hapo, wanajaribu, pengine kuna wale walolala, lakini niseme wengi wanajaribu. Naam. Kwa majina ni Dafa Omar, pia mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Umetaja swala ambalo limenivutia, swala la experience. Now, umetuambia katika hizo kampuni nyingi unapata wengi kati ya hao viongozi ni wazee, right? Nadhani sababu zenye watu wanatoa huwa ni kwamba they want people who are experienced. Ukilinganisha kwamba kijana kama mimi mwenye ndo leo nimetoka chuo kikuu, nimekosa nafasi kama ile. Swali langu ni, labda kama viongozi mtakuwa mnajibu kwalo, hii experience, if you do not give me this chance now, hii experience nitaitoa wapi? Kweli kabisa Bwana Omari, hata sisi tumekuwa tunasumbuka sana kwamba unapata ukitafuta kazi leo hii utamaliza chuo, lakini katika barua zozote au advertisement yote itakuwa pale kwenye gazeti ama mtandaoni 5 years experience, miaka 3 ya experience. Kwa hiyo unashangaa mimi nitafanya nini? Unaanza kuuza mayai, at least upate experience ya kufanya biashara za mayai. Lakini tumekuwa pia tunajaribu tuone kama tunaweza sukuma mswada bungeni kwamba zile internship ambazo tunazofanya, ile attachment ambao ulienda, pengine wewe ni wakili ukaenda ukafanya mahakamani ukakuwa na internship ya miezi 3 au miezi 6. Hiyo internship ambao unafanya inafaa iongezwe katika ile experience yako. Na pia hizi unajua unaposoma pia ni experience. Kwa hiyo tunapambana tuone hata kama hawatachukua yote, lakini at least experience ile ya internship iwe ipo. Kwa hivyo ukiapply wakisema kwamba unataka experience, unasema kwamba uko na ile experience ya internship ya muda fulani, at least ile itatusaidia pia sisi kupata kazi. Lakini niseme kwamba pia makampuni yanafaa yapunguze. Sasa hivi kweli wakiitisha experience ya miaka 5, hawa vijana ambao wanamaliza chuo wataingia kazi lini? Sijui tuanze kufanya kazi tukiwa wadogo, unaenda shuleni unafanya kazi, pengine ndio upate experience. Lakini ni changamoto ambao tutafaa kuisukuma pamoja, tuone kama pengine bunge litakubali na litupatie zile nafasi. Kweli. Kabla sijauliza swali lingine, sijui kama kuna mwingine ambaye ana swali. Kaka. Asante sana kwa fursa hii. Na swali langu ni kwamba, je, waona kama nchi wale ambao tunawaangalia as mentors kwamba wanatupoteza, na siasa ya campus imekuwa kama ile ya bwana rais. Leo tunaambiwa, leo unapo campaign wewe bwana president unatuambia ndafanya hili, ndafanya hili, lakini unapoingia uongozini unakula peke yako. Je,
kama unaona kwamba sisi kama vijana tunahitaji new mentors pale juu ambao watatumenta so that sisi generation mpya tunayokuja nayo inabadilika. Kitu cha pili nasema kwamba wengi wetu hapa hatujui lugha ya mama. Hii generation ambayo tunakuja, utapata ndugu yangu Roticha anaporudi Baringo na ajui lugha ya mama na akona hii education ya law, atanyimwa kura. Kwa nini? Ajui lugha la mama. Je, waona kwamba tunafaa kusensitize watu, ambie kwanza siasa si lugha ya mama, siasa ni jinsi unavyojielezea, jinsi unavyoleta maendeleo. Asante. Kweli, shukrani kwa hilo swali. Umesema kwamba pengine viongozi wengine wanakula peke yao, wanasahau. Tuna promise, tunaambia mkinichagua nikiweka Biblia chini nitakuwa nimeweka lami hadi kule mnakoishi kule mitaani. Nikiweka Biblia chini wifi itakuwa hadi kwenye dormitories. Mkiweka Biblia chini chai inasaviwa na mifereji kwenye hostel zenu. Nakumbuka hizo ni promise, lakini wewe kama mwanafunzi lazima uangazie promise ambazo ni za uhaki. Wakati mwingine tunapambana na changamoto. Mimi mwenyewe nina experience ya kupata changamoto. Umeweka experience kwamba unahitaji mwaka huu kiisha umetengeneza sehemu kama za gazebo za wanafunzi kutulia, umepanga mwisho wa mwezi huu ama mwisho wa mwaka huu ama mwisho wa semester hii wanafunzi wao wanapata wifi sehemu fulani, lakini unaposukuma unapata pia kule katika ofisi kuu kuna watu ambao pengine kidogo hawajitumi, au pia wao wana vikwazo pengine za hela, au pia wana vikwazo za uongozi. Kwamba unapata hii decision unaosema wewe kwamba nitafanya, sio wewe peke yako utafanya. Lazima uwasilishe proposal, ipitiwe, ipitishwe, imechukua muda, pengine kama ni kitu kinakuwa procured kitachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni changamoto, lakini niseme kuna wale wanajaribu venye nimesema, kama mimi mwenyewe napambana na tunajaribu pia kutafuta njia mbadala za kuhandle vitu kama hivi. Na pia niseme swali lako la pili umeuliza kuhusu kule vijijini. Wale wazazi ukienda wanakuuliza kama umeoa, kama unajua lugha ya nyumbani. Mimi nisemeje, ni kama masuala ya gender equality. Watu wanapigana sana na gender equality, lakini mimi huambia kila kitu kina wakati wake. Kila kitu tusikimbize mambo yataenda yakijilainisha yenyewe. Pia kule nyumbani watu watakuja kulainika wenyewe, wataelewa mambo kwamba Rotich sio lazima ajue anaongea ile lugha ya government ndio apate nafasi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatajitoa yenyewe, si mambo ambayo pengine unaweza pigana nayo, tunaweza fanya sensitization kama viongozi, lakini ni mambo ambayo yatajitoa yenyewe pole pole. Na mbona inakuwa vigumu kwa baadhi ya marais kutoka vio tofauti wania labda nafasi za ubunge, nafasi za uwakilishi wa wadi, ilhali wao walipokuwa chuoni walikuwa na ile nguvu? Nimetumia huu mswada tunaosema tulipeleka bunge. Nilipeleka mswada bungeni mwaka 21, 22, ukasukumwa, tukaenda tukapeana submission zetu na ikasukumwa kwamba inafaa ifanywe tabling na ipigwe kura, lakini hadi leo hakuna mbunge yoyote mwenye anataka kushughulika. Tumewekewa system nyingine ambayo si sawa ya uongozi. Leo hii mimi sina ule mshikamano mmoja kwa moja na wanafunzi wangu, kwa sababu wanafunzi wangu wanapewa nafasi ya kuchagua delegates ambao hawa wawakilishi wao eti ndio wananichagua. Unapata kwamba wakati wana changamoto hawataniona mimi kama kiongozi wao moja kwa moja. Kwa hiyo ule uongozi ambao uko huko nje ni tofauti. Sisi pale chuoni tunahubiriwa maji, lakini ukija katika uongozi wa nchi unapata ni pombe, kwamba uongozi ni wa delegate system. Mbona leo hii basi rais asiende tusibadilishe katiba kwamba wale tukua nyumbani tuchague wabunge and then wabunge wachague rais? Mbona isikuwe hivyo kama wanataka sisi tuke katika hiyo delegate system? Kwa hiyo niseme tumewekewa changamoto kidogo, ile influence inagongwa pale tayari chuoni. Kwa hiyo unapata kama hautakuwa aggressive zaidi utagongewa pale chuoni. And then ukapata ukiingia katika siasa za sasa. Siasa za sasa ni hela. Kama huna hela mjomba, kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo unapata wengine wetu tukitoka kwanza tunataka tutafute mtaji, tuweke vizuri, kufanya biashara hapa na pale, upate hela kidogo usukume. Lakini pia kuna wale wanapenya, unajua inalingana na mtaani pia kukoaje. Unaenda unaangalia hali namna hii unajipanga, unapenya. Kuna wale wanapanya na kuna ambao pengine inabidi tungoje hela at least. Lakini wengi wenu nyinyi ni aggressive. Mbona inakuwa vigumu kutoshirikiana labda na viongozi wa makanisa pale nyumbani, ama baadhi ya viongozi kama wawakilishi wa wadi waliondoka na vitu kama hivyo? Alivyosema yule kwamba kule nyumbani kuna mambo yake. Leo mimi nitoka mjini Nairobi, nimesoma pengine miaka yangu 4 5, nikirudi nyumbani kule naulizwa kama nimeoa, naulizwa sijui umetoka wapi. Unaona kuna zile siasa za pale nyumbani za chini kwa chini ambazo pengine kama hazitakusaidia, yani kama hazitakuwa zina advantage kwako, basi ushaumia. Tuko aggressive ndio, na tuseme mimi nasema tunapambana. Mimi najua ipo siku kwamba mimi pia nikitoka chuo pale nyumbani, watu wa nyumbani pale visiwa vya Lamu, mimi naja tupambane pale, pengine tuingie seneti tufanye shughuli tubadilisha masuala hapa na pale. Naam. Je,
Vijana wa sasa wana malengo ya kujiajiri na ama ni nini hasa wanakosa? Udhaifu unatokea wapi? Vijana wa sasa tuna changamoto. Unajua, tumezaliwa katika ulimwengu ambao mambo ni rahisi. Leo hii ukiwa umepewa assignment, unaingia ChatGPT, unasukuma, una submit assignment moja kwa moja. Leo hii ukiwa na sijui unafaa uende library ukasome kwamba vitu fulani kama mwakili wako hapa mbele yangu, unapata hutaki kwenda kwenye library, unafaa uingie kwa simu. Yani unataka vitu vya haraka. Kwa hiyo hatutaki vitu vya kukaa. Unataka uingie Worldcoin, register mbio online biashara, yani unasukuma vitu haraka haraka vinaleta hela. Hatutaki kujituma kwa sababu pengine hatujazaliwa katika huo wakati. Lakini pia mimi naweza sema kwamba kama vijana wa sasa tunahitaji tujipange, tujitume, tujue vitu sio rahisi, tujisukume polepole. Wale ambao wamefanikiwa leo hii hawakufanikiwa rahisi. Kuna wale ambao wamejaribu kufanikiwa juzi, wamechukua milioni 94 ambazo wakaleta pale karibu na chuo changu. Natamani sana ningekuwa nimeingia katika huo msitu kutembea. Kwa hiyo vijana wanataka wafaidi haraka haraka. Mimi wazo langu ni kwamba tujaribu kujipanga polepole. Tusikuwe na pupa. Kila mtu na wakati wake. Kama leo huna hili, kesho utapata. Naam. Na ukiangalia swala la ukosefu wa ajira, hili ni swala ambalo limekuwa likizua gumzo na vuta ni kuvute kati ya vijana na serikali ya kitaifa. Unahisi kuna mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira? Mikakati ipo, lakini sio mikakati ambayo inatufaa vile. Kwa sababu ukiona rais kama akienda kututafutia nafasi katika nchi zingine, kwamba anasema nimeletea nafasi 300 za vijana. Kwa hiyo tunachukua nguvu zetu tunazipeleka pengine Saudia, tunachukua nguvu zetu tunazipeleka Uchina. Tunafaa kama ni serikali itafute nafasi. Na hizi nafasi niseme si rahisi tena. Kama vile unajua watu sisi kama kama wananchi ama kama wanafunzi tunaonaga vitu ni rahisi kufanywa. Tutafutie nafasi, nitawatafutia, aliahidi nafasi sijui 1,000,000 kwa vijana. Lakini si rahisi kwa sababu huwezi kuja nikutoe ofisini niweke mtu mwingine eti sasa nimetafutia nafasi ya ajira. Lazima kwa mfano tujue ni vipi tunasaidia vijana ambao wako hapa wajaribu kutengeneza industries ambazo zitajiri watu, tuweze kuwa motivate kama ni hizi SMEs, tuweze kuwa support na zile resources kidogo kidogo, waweze kujikuza. Kama ni cooperatives, waanzishe cooperatives ili wakijinua, wakipata sehemu nzuri ya kufanya biashara, wanakuwa wanapata watu ambao wanakuja katika kazi kufanya zile kazi. Kwa hiyo niseme lazima serikali tengeneze wanasema wazungu environment ambayo iko friendly ili tuweze kufanya biashara. Leo hii mimi ukiniwekea tax kubwa, mimi nitafanya biashara vipi? Kama ni vijana wakati tunatoka vyuo vikuu, wanafaa hata watupatie tax free time fulani. Kwa mfano ni miaka 2 ama 3, ikuwe ni tax free. Sisi tuingie kwenye biashara, tufanye biashara yetu, tukishashika vizuri, tukishakuwa na nguvu, sasa tuanze kulipa ushuru. Pengine kupitia zile vitu kama vile serikali itatusaidia sisi kuwa tunatengeza nafasi nyingi za ajira. Wacha nichukue swali lingine la mwisho kutoka kwa hadhira hapa. Kwa jina ni Bwana Marlon. Naam. Swali langu ni kuna ile swala la ufisadi. Sasa unaweza pata kama wewe kiongozi wetu. Tumekupatia hoja strong enough. Wakifika huko mbele kamata kipaza sauti vizuri. Lakini ukifika huko mbele unapata viongozi wakubwa wanakupatia hongo, unatulia na hizo hoja. Taarifa urudie swali, songeza kipaza sauti karibu. Okay. Nauliza swala langu ni ufisadi. Kama wewe kiongozi wetu tunaweza kuwa tumekutuma utuwakilishe huko mbele, then ukifika huko mbele au viongozi wakubwa wanakuonga, then unatulia about na hizo hoja zetu. Sasa hilo unalitatua vipi? Kamata kipaza sauti vizuri. Natumai nimempata. Natumai nimekupata. Umeuliza kuhusu swala la corruption. Ama unasema kwamba la swala la kuzunguka mbuyu. Wanasema tunakumbuka pale tukiwa shule ya msingi. Kuzunguka mbuyu kwamba sisi umetutuma tuende tukawakilishe swala letu. Kwa mfano juzi tumekuwa tuna changamoto ya new university funding model kwamba wanafunzi wamekaa hadi muda kama huu. Hadi sasa hivi hawajawekewa scholarship zile pesa zao, though wamefanywa ile categorization ambayo imekuja ikafanywa vitu venye wanataka. Walikuwa wametuambia wanafanya haya, wakakuja wakafanya vitu vyao. Kwa hiyo unapata sisi tulijaribu kusukuma kabisa, kama marais tulifanya mikutano mingi sana, tukafanya press nyingi sana, tukakuja kusukuma. Lakini kama viongozi pia ujue mimi ni binadamu kama wewe, mimi ni mwanafunzi kama wewe, nahitaji kupita. Kuna wale viongozi kama sisi tuko na kidogo ile confidence ya hali ya juu kidogo, tutaendelea kusukuma. Lakini kuna wale wanafika mahali wanatishiwa. Wanaambiwa wewe
utakosa graduate, inabidi anaweka kwenye mkia nyuma. Kuna wale wanasonga wanajaribu kusukuma, wanashikwa na polisi kidogo, wanasumbuliwa, inakuwa changamoto. Kuna wale wanasonga zaidi, wanakuja wanapatana na wadosi wanatishia, inakuwa changamoto. Na kuna wale ambao wanapambana, wengine wanakufa katika ile process. Kwa hiyo si sote tutakaweza kuwawakilisha vile inafaa, lakini wale ambao tuna huo uwezo, niseme kuna wale wanapambana na kuna wale kidogo wana changamoto. Kwa hiyo process hapo katika huko kusukuma mambo ambao unasema mnatutuma, ndio changamoto iko kabisa. Vitishio, unakuja unashikwa na polisi. Kuna wakati mwingine mimi nakumbuka nikichukuliwa na DCI nikiulizwa maswala 2-3 kuhusiana na hii process nzima juzi. Kwa hiyo ukitishika unarudi nyuma, lakini wachache ambao watafika pale mwisho, sisi kama wanafunzi pia tuna jukumu la kuwashikilia. Tusiwaachilie, sisi tunatuma watu tu and then tunakosa kukua responsible, tunabaki kwamba tunasema tumewatuma. Ukituma kiongozi wako, mpatie na support, waonyeshe kwamba tuko pamoja. Akiwaita kwamba kuna hawatusikizi hawa, njooni msikize kiongozi wenu. Mkifanya vile mnampea immunity, kwamba pia mnampea ule msukumo na nguvu, hata wale wataweza kutusikiza. Sasa nichukue swali la mwisho hapa kabla sijarejea kwako kumalizia. Okay, asante. Jina langu ni Kemboi. Kuna huu mswada ama hoja uitwa kwa kimombo voter apathy. Manake unajua kufika uchaguzi, nyinyi vijana mnasusia uchaguzi ya mfike kupiga kura. Jurisdictions kama Australia au Belgiji wanasema the voting is mandatory, such that you don't show up to vote, unapigwa fine. Kesho utakuwa rais, pengine hapa atakuwa mjumbe, nitakuwa mjumbe. Hivi unaonaje Kenya pia tukisema kuna hii concept ya mandatory voting? Lazima kama kijana, lazima kama wananchi ukuje upige kura. Kosa kuja upige kura atakupiga fine. Maybe unalipi la kusema kuhusiana na hilo? Nafikiria ni wazo zuri sana hilo, kwamba kila mtu ana majukumu, kwa sababu hawezi kuwa unafaidi barabara ambayo imetengenezwa na uongozi ambao watu walichangia wakachagua viongozi fulani wakajenga hiyo barabara, kwamba wewe ni kimelea, kazi yako ni kuwa tu pale nyumbani. Wewe vitu vinafanyika, watu wanaenda mikutano, watu wanaenda kushabikia timu zao, hawendi. Watu wanaenda kushughulika kusafisha mji, hawendi. Watu wanaenda harambe, hawendi. Watu wanaenda makanisa ama msikitini, hawendi. Yani wewe ni kimelea tu. Watu wakienda uchaguzi unasema mimi sichaguanagi. Wewe huchaguanagi, lakini wewe, na ukiangalia wanafunzi wengi ambao katika vyuo vikuu, wale wana mdomo mwingi, wale wanasema sana, viongozi hawafanyi. Mara nyingi sio wanaopiga kura, hawapigi kura. Kwa hiyo wale watu ambao sana pia wana midomo kule mitaani ni watu ambao hawajihusishi. Mimi kama kiongozi nimeingiza mfumo fulani pale chuoni, kwamba kama hujihusishi katika shughuli zangu za chuo ama shughuli za wanafunzi za chuo, na mimi usikuje kunililia shida. Swali la kwanza, pengine tunapatiana basari kwa wanafunzi. Swali la kwanza ni je, unajihusishaga katika shughuli za wanafunzi? Kwa hiyo kule kujihusisha ama ule tutie ule moyo wa watu kujihusisha kama zamani kukiwa na sikukuu watu walikuwa wanafunga maduka, wanaenda kusherehekea, turegeshe ile culture. Na tukikuwa na hiyo culture katika vyuo vyetu na pia kule mitaani, itaweza kusaidia watu kwenda kujumuika pamoja na wengine. Lakini pia sisi ambao tunachaguliwa tuna jukumu. Ukingangana asubuhi uamke alfajiri mapema saa 12 uende ukanichague, ninafaa pia nitimize zile ahadi. Nihakikishe kwamba nimekuprotect, nimekupatia zile services zinafaa. Ndio pia kesho wakati uchaguzi ukifika, usikue na ule kusema nilimchagua hakunisaidia, nilimchagua hakufanya jukumu fulani. Kwa hiyo sisi tuna jukumu tufanye ambao tumechaguliwa kuyafanya. Tukishafanya hayo, pia watu watakuwa na ile ari ya kwenda kupiga kura. Tamka mapema sana aende apige kura. Kwa hiyo sisi sote tuna majukumu kama viongozi, tufanye haki yetu, na pia kama wananchi wafanye kazi yao. Tukifanya hivyo, mambo yatakuwa shwari. Naam. Usuluhisha tu hili swala lote, mapendekezo yako ni yapi kwa dakika moja? Manake muda umekimbia zaidi. Tufanye namna gani kama taifa, ama bunge liwajibike namna gani? Kama taifa, kama wananchi, kwanza lazima tukue na culture ambayo ina culture ambayo ni nzuri. Nimetoka nchini Tanzania juzi, wale watu wananifurahishaga. Yaani wana tabia fulani, tabia yao tu fulani, kwamba kila mtu anajihusisha. Hawana ule ukabila wa sana. Mimi sijasema ukabila ni mbaya, kwa sababu pengine tena tungekuwa hatujagawanywa katika yale makabila ama zile communities, hatungeweza kujimanage kama nchi ama dunia. Lazima Mungu alikuwa mjanja akatugawanya katika vikundi ili tuweze kujimanage. Kwa hiyo tunafaa tushukuru kwamba tuko katika kikundi fulani, lakini tusijipende kama kikundi, kwamba tunajipenda sisi tunakosa kuwasaidia wale wengine. Kwa hiyo tukue na culture ambayo ni ya kupenda kila mtu, culture ambayo ni ya kujituma, culture ambayo sio ujambazi sana. Unajua Nairobi kidogo ukinunua kitu tena una wasiwasi bado, hivi kitu si Kwa hiyo tuwe na zile tabia ambazo ni za kupendana, tabia za watu ambao ni wa nchi wanaopenda nchi yao.
Tukishafanya vile, kila mtu atakuwa na imani, kila mtu atajituma. Kama ni hizo nafasi za kazi tutazipata, so lazima uitwe Rotich ama Kamau ama Omondi ndio upate kazi fulani. Ukikuwa na hiyo tabia itakuwa sawa. Lengine kama serikali tunafaa tujitume, tutafute hizi ajira, tupatie environment venye nimesema, environment sawa. Wanafunzi kama hawa wakimaliza chuo tuwapatie ile tax free time. Mimi nikimaliza chuo niache nini nifanye biashara yangu, ikishashika ikishanoga nianze kulipa HELB and then nianze kulipa tax. Lakini si nimemaliza kwa sasa hivi, wanafunzi wangu watamaliza na loan za nusu milioni na milioni katika hii process hii university fund mpya. Kwa hiyo wakimaliza na nusu milioni tayari loan, anaanza kulipa HELB, anaanza kulipa tax. Kwa hivyo tukifanya hivyo kidogo itatuchanganya. Kwa hiyo serikali tupatie environment nzuri na sisi pia tujitume, mambo yatakuwa sawa. Naam, asante sana Rais kutoka Chuo Kikuu cha Cooperative. Umetoa wosia wa muhimu sana na pendekezo kwa serikali ya kitaifa. Natumai tungekuwa na muda